Mtazamaji hujambo na karibu, hii ni idhaa Kiswahili ya Umoja Mataifa. Tunakuletea wiki hii matukio mbalimbali kutoka Umoja Mataifa hapa New York. Mimi ni Joseph Msami. Wahamiaji na wakimbizi bado ni janga, na tunakuelekea katika majira ya baridi kali. Kundi hili linahitaji msaada maalum. Tuungane na Grace Kaneiya ambaye kwanza anatupeleka Paris, Ufaransa, kwenye mkutano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, COP21. Zaidi ya miradi 180 ya kitaifa kuhusu tabia nchi, viongozi 150, washiriki 45,000, na lengo moja, kuafikiana kuhusu tabia nchi. Ni mkutano wa 21 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi, COP21, ambao umeanza wiki hii Paris, Ufaransa. We have never faced such a test. Anasema hatujawahi kukabiliwa na changamoto kama hii. Huenda hatutapata tena mwafaka wa kisiasa kama huu, lakini hatujawahi kuwa na fursa kubwa kama hii. Such a great opportunity at this time. Wiki mbili zimesalia kwa wasuluhishi kubadili mipango mikakati iliwasilishwa kabla ya mkutano kufikia makubaliano ya jumla. Tarehe mosi Disemba ni siku ya ukimwi duniani. Ni fursa kuelimisha jamii, kukumbuka waliofariki dunia, kufurahia mafanikio kama vile upatikanaji zaidi wa matibabu na huduma za kuzuia maambukizi. Hadi sasa Umoja wa Mataifa umefikishia matibabu na vipimo vya kuokoa maisha watu karibu milioni 16. Lakini mpango wa pamoja wa Umoja wa Mataifa kupambana na ukimwi, UNAIDS, unasema bado kazi ipo, hasa dunia ikitaka kufikia lengo la kutokomeza maambukizi mapya ifikapo mwaka 2030. Inakadiriwa kwamba nusu ya watu milioni 36.9 wanaoishi na virusi vya ukimwi duniani hawafahamu iwapo wameambukizwa au la. Akizungumza kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkuu wa UNAIDS jijini New York amesisitiza mchakato unaoendelea. World AIDS Day is an important moment. Duniani ni wakati muhimu wa kutafakari, ni fursa ya kufikiria changamoto tunazokumbana nazo na zile zilizoko mbele yetu. Ni fursa pia kwa dunia kujituma upya ili kutokomeza mlipuko huo ifikapo mwaka 2030 kama ilivyopangwa na malengo ya maendeleo endelevu. Sio wakati wa kutangaza ushindi, sio muda wa kutosheka. Ukimwi haujaisha, kazi haijaisha. Not over, the job is not yet finished. Umoja wa Mataifa unaisihi dunia kutobagua wakimbizi na wahamiaji. Mizozo inayoendelea Mashariki ya Kati imesababisha zaidi ya wakimbizi 800,000 kukimbilia Ulaya pekee, na kwa mujibu wa katibu mkuu wanahitaji msaada wa kila mtu. Closer doors and discrimination. Anasema kufunga milango na kubagua kuna athiri zaidi maisha ya watu waliolazimika kuhama makwao duniani kote. Nasikitishwa zaidi kuhusu fikra mbaya juu ya wakimbizi na wahamiaji na ubaguzi ulioenea dhidi ya Waislamu. Widespread anti-Muslim discrimination and bigotry. Pamoja na usaidizi wa ulinzi, UNICEF imesema wakimbizi wanahitaji msaada wa msingi kukabiliana na msimu wa baridi. So far we're lucky that the European winter has been mild. Hadi sasa hakuna baridi sana, lakini hali ya hewa inabadilika, na usaidizi sasa sio tu nguo zenye joto, soksi za watoto na blanketi, bali pia ni kuwapatia watoto utulivu na ulinzi wanaohitaji baada ya walichoshuhudia.